Oye bwana, nimerejea tena. Hii ni E-News na asante sana kwa ambao wanaendelea kufuatilia Triple P TV kwenye TV yako, lakini pia vile vile kwenye mitandao yetu ya kijamii. Mimi naitwa Mr. Double J na sasa hivi kupitia E-News inamhusu dansa huyu ambaye anajulikana kama Moya David. Of course bana, jina Moya David sio geni sana kwako kwa wewe ambaye unatumia mtandao wa TikTok, lakini pia vile vile amezisambaza kweli video zake, lakini pia watu wamezisambaza video zake kwenye mitandao tofauti ya kijamii. Nazungumzia Instagram, nazungumzia Facebook, nazungumzia kwenye WhatsApp status na sehemu zingine ambazo wewe utakuwa na access kutumia simu yako, bora ni mitandao ya kijamii. Na kama wewe ni miongoni mwa watu ambao unapinga kufanya kazi kwa bidii bila kukata tamaa, basi inabidi muangalie dogo huyu ambaye amepambana kwa kweli kwa muda mrefu kabisa. Mimi namuona na dance na nini mpaka sasa hivi bwana anaweza akahesabu mafanikio yake. Kwa hiyo kitu ambacho inafanya tunamzungumzia ni kwamba kutokana na kufanya kazi kwa bidii, mwenetu hapa amenunua dinga mpya kabisa, na hii taarifa njema ameshare kupitia Instagram account yake upande wa Insta story kwa kuweka tu maandishi ya Moya David buys a new car, yani new machine new road bwana. Yani ni taarifa nzuri sana kwa mtu ambaye ni kijana alafu anapambana kabisa kwa ajili ya kuona siku fulani hivi nzuri katika siku za usoni, si ndio? Kwa hiyo ni kitu cha kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumemwona ni mtu ambaye amepambana kweli, na of course unajua kazi ambayo anafanya sio rahisi. Na sometimes nakumbuka mara ya kwanza mimi nakutana naye ilikuwa ni mwaka jana kama sijakosea. Alikuwa na dance lakini watu hawakuwa wanamchukulia serious, wengine walikuwa wanamuona kama vipi jamaa, mbona kama haeleweki, lakini alipush mpaka sasa hivi tunaona mafanikio ya yeye kuendelea kufanya kitu ambacho alikiamini, na mpaka sasa hivi inampa mafanikio makubwa sana, na ni miongoni mwa watu ambao wana followers kibao kwenye mtandao wa TikTok. Nadhani sasa hivi hebu acha ni mtafute kwenye mtandao wa TikTok nione jamaa atakuwa amefikisha followers ngapi kwenye TikTok sasa hivi. Ana takriban followers nadhani milioni 2.6. Alafu kwenye Instagram ana followers 1190, sio kidogo, na kwenye YouTube ana 1112. Hao ni watu ambao wamemfuatilia katika mitandao yake tofauti ya kijamii. Kwa hiyo brother amejituma sana, mpaka sasa hivi amejipongeza kwa gari mpya, japokuwa hajatutajia ni gari la aina gani, lakini kwa upande wangu naweza nikasema kwamba ni step nzuri sana ambayo mimi naona kwa kijana ambaye anapambana. Kwa hiyo hii ni ishara tosha kwamba kwa wewe ambaye unapambana, unafanya kitu ambacho unakipenda wewe, mimi naamini siku moja itakuja kukupa riziki nzuri sana. Mimi naitwa Mr. Double J. Maoni yako ni gani na ni kitu kipi ambacho unapendea huyu mwana? Mimi nampendea ngoma ya Mario pamoja na Jovial 100. Nadhani hiyo ameitumia kwa muda mrefu sana na watu wameikubali, na watu siku hizi bana wanamtuma, anapeleka kitu kwa mpenzi wako. Kama wewe ni mtu ambaye unataka kusurprise mpenzi wako, nadhani ndio kazi ambayo anafanya siku hizi Moya David. Kitu kipi ambacho unaweza kuzungumza kutokana na hii hapa? Mimi nataka uniachie tu maoni yako kwenye comment section, niambie wewe unamhisi vipi kijana wetu, ni kitu kipi ambacho pia unafikiria anafaa afanye kwa sasa hivi. Nilisikiliza wengine wanasema kwamba abadilishe na dance style, abadilishe na aina ya muziki ambayo anatumia, situmia kina Mario na Jovial na mambo kama hayo, lakini all in all kijana anapambana, kwa hiyo acha enjoy mafanikio yake.